Wakati tulikuwa na kiongozi mmoja wa kwanza taifa, mimi sikuwa. Lakini kiongozi wa pili mimi nilimfikia. Kiongozi wa pili alikuwa anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi. Akiwa rais, hakukuwa yani ulikuwa unasikia kutoka kila kona, huyu kiongozi ni mbaya, huyu kiongozi ni mbaya, huyu kiongozi ni mbaya. Wakati alitoka kukakuwa na kiongozi wa tatu, sauti kanyamaza, ndi. Kiongozi wa nne, sauti tena watu wakanyamaza, ndi. Imekuja kiongozi wa tano, William Samoei Ruto, hiyo sauti tena imerudi, atiyo kiongozi ni mbaya, atiyo kiongozi ni mbaya. Na hiyo sauti inatoka sehemu tu moja ya Kenya. Waacheni hiyo maneno bwana, waachanane na William Ruto pia amalize tamu yake. Iko sawa ama iko mbaya? Iko sawa ama iko mbaya? Lazima tushikilie kiongozi wetu William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuzungumzia Wakenya wote, ikiwemo hata watu ya media. Ninawaomba kwa heshima. Kenya kutoka 1963 imekuwa na madeni mingi sana. Ile pesa ambayo sisi tunaokota haitoshi peke yake kufanya maendeleo. Na lazima tukue na watu tunaita development partners. Part of the development partners ni watu kutoka Western, ni kuenda East China, ni kuenda sehemu zote za world. Ndio tukue na development partners. Njia ya kujenga nchi ni mara tatu. Tutumie rasilimali yetu ambayo haitoshi kwa sababu tunalipa loan. Ama tukope loan. Hiyo ni njia ya pili. Ya tatu ni kufanya ile tunaita PPP, Public Private Partnership. Ndio tuweze kujenga Kenya. Wakenya ukienda kila mahali wanasema, mheshimiwa tujengee barabara, mheshimiwa tuletee stima, mheshimiwa tuletee maji. Na yet rasilimali yetu haitoshi kwa sababu ile ambayo inakuja nyingi inalipa loan. Mheshimiwa Rais wakati huu ameelekea kule China. Juzi amesign deal ya 107 billion. Na nimeona wengi katika sehemu ya media wakisema, ameenda amekopa, ameenda. Hapana. Leo wacha niwaeleze ile tunafanya. Ameenda kule ku-engage development partners under what we call PPP. Niwaeleze inamaanisha nini. Uko hapa Eldoret town, uko na shamba 50 by 100, umejenga nyumba za mabati 10. Rent kwa sababu iko ndani ya town inakupatia shilingi 20,000. Unatafuta yule mtu ambaye ako na pesa, umuuzi shamba. Huyo mtu anasema, kwa hii shamba ambayo badala uchukue 20,000 kwa hii nyumba ya mabati na wewe huna pesa ya kujenga, wacha mimi nilete gorofa ya gorofa 10 ambayo itatupatia milioni 20 kila mwezi. Wewe uchukue 10 na mimi nichukue 10 nijilipe miaka 20. Sasa wewe mbona ukatae na kaploti kako vile kako ni shilingi 20,000? Mbona ukatae kitu kama hiyo? And that is what the government is doing. Signing PPP deals there. Ya kwamba kama uko na pesa, leta Kenya. Mmoja sahi akasema, niko na pesa mingi 3 billion, nataka kuweka plant kubwa kule nitafutie tu shamba. Akiweka plant kule Kitengela ataajiri watu 500. Munalia, amtaki. Akisema ya kwamba nimepata another development partner, anaweka warehouse the other side ya 19 billion in the coastal region, munalia, amtaki. Akisema ya kwamba nimepata another development partner, ajenge highway kutoka Nairobi super highway mpaka Malava, aweke dual, moja iko na line 6, ingine iko na line 6. Line ya 6 huyo ya mwisho ni free. Hizi ine kama unataka kupita, lipia kama uko na haraka. Kama utaki, hakuna shida. Na huyo mtu akijenga ile italipiwa, arudishe yake miaka hiyo, akimaliza aende. Amtaki. Munataka nini? Munataka nini? Akileta mbolea ikipungua kutoka 7,500 kukuja 2,000, amtaki. Ikipanda juu, bei ikienda juu ya chakula, munavaa sufuria kwa kichwa. Munataka nini? What do you want? What do you want? Akifanya hii, munataka hii. Akifanya hii, munataka hii. Mukitoka hapa, munaambia nimeona mheshimiwa MCA akisema,
Saa Faruk, tunataka wall hapa. Akitafuta Osoro kuja tuchangie wall hapa, amtaki. Munataka nini?